Raila. Raila. Tena. Ningependa kusema machache sana siku ya leo. Mimi nimeona yule mtu ambaye alikuwa anakaa kuwa rais wa nchi. Ile walking style ya Uhuru Kenyatta. Semeni hey. Walking style ya Uhuru Kenyatta. Ile suti yake. Jamba. Maongeo. Ni a statesman. Sijawahi kumsikia Uhuru Kenyatta akitusi watu wadogo wadogo. Sijawahi kusikia Uhuru Kenyatta akijiingiza mambo ya domestic affairs ya nyumba ya mtu mwingine. Kachagwa, wacha nikwambie, Siwaogopi. Wewe umeingilia mambo ya polisi. Wewe unafuta polisi. Unaingilia kazi ya polisi. Uko na chuki ambayo huwezi kuacha. Mwanaume ni mtu ambaye msamea watu wengine. Na tumesikia kuna mambo ya sukari. Mnawajua? Tunataka tuangalie ndani yake kama watoto wa hao watu wako kwa hiyo sukari. Kweli ya marungu. Ya pili, tukiwa na mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni taa ya taifa la Kenya, ambaye ni taa la bara la Afrika, na ambaye ni taa ya ulimwengu mzima. Halafu nakuta vitoto vingine ambaye vilikuwa na diapers wakati Raila alikuwa akifungwa, ambaye hakuwa amejua kwenda choo, ambaye alikuwa anasarishwa huko na majani kuma lina zao. Kwa hiyo sukari. Kweli ya marungu. Ya pili,
Ya pili tukiwa na mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni taa ya taifa la Kenya, ambaye ni taa la bara la Afrika na ambaye ni taa ya ulimwengu mzima. Alafu nakuta vitendo vingine ambaye vilikuwa na diapers wakati Raila alikuwa kifungwa, ambaye hakuwa amejua kwenda choo, ambaye alikuwa anasarishwa huko na majani kuma lina zao. Yokeka nini goko ameye uhuru tikehe nini kera kanini koru gazokia mwana nikabuika baka nugo kau migathie ushaisikia mkikuyu anaitwa kanini kanini ni mkamba na tuna mtu wa uruango hata toka naye huku tuna mtu wa matako tupu ende huko akarambarambe matako ya Ruto. Sisi hatuna hiyo kazi yao. Sisi ni Azimio na sisi ni Nairobi. Na Nairobi tuko na viti tatu juu ya Azimio. Isipokuwa ni Azimio, hizo viti hatungekuwa nazo. Isipokuwa ni Raila, walidanganya Wakikuyu wakaenda wakapigia ati sakaja kura hapo. Sisi tulikuwa tukitaka Igathe. Na Nairobi ni Uhuru na Raila. Hao ndio wanatupanganga. Kanini Nyeri kuna mbunge hata mmoja wa Jubilee? Hakuna. Asijaribu kujipea kwanza kama mwanamke kama Muranga ako kwanza. Nikero kagerie gukinya guku. Kama mwanamke akakani yako sasa. Ako ati Sabina ati yani party leader. Na kio usio. Na kio tio nyodo. Apita nao. Eguo. Ushamwani kabaya kaende. Wajaribu waingie huko. Kama hao wametairi, si walikuwa kisema hakuna NDC. NDC iko na tuko hapa. Walitutupia kiti mpaka ya Nairobi. Nairobi governor. Ungekuwa ni si tuko nayo. Hebu imagine. Ati Bomas tena wanatuhamisha. Ai, hiyo sabotage tumeizoea. Na nisi. Hata unga umezoea kununua 200 na. Ai, kwa nini nashuka? Hiyo inaenda so tatu unga kwanza. Hawajui. Sawa. Wajaribu wakuje. Nimoke. Wakuje. Wakuje. Watajua Uhuru sike. Na Uhuru sika mwana sasa. Sasa hii ni mudhe. Mudhamaki.